kabisa na msinga tano. Hiyo msinga ikaingia nyuki. Ilipoingia tukaenda kuisa hiyo nini ya sali. Tukausa lakini hatukuwa na soko. Tumisungusuka tukausa na bini kidogo sana. Sisi hatukuwa tunajua nyuki ina faida. Lakini tumejua kumbe nyuki ni dawa ya asali yake. Hii beekeeping tunawapatia groups ya kina mama, vijana, japokuwa wanaona changamoto mingi kama wakati huu wa kiangazi. Nyuki wanakosa maua. Kwa hivyo tunahitaji kufundishwa wakati kama huu wa kiangazi vile hawa bee ama hawa nyuki mahali wanaweza saidika wapate hiyo maua, kwa sababu wanatembea huko kwa mashamba ya nyanya na kule kuna changamoto, kwa sababu wale wanatumia madawa kupiga mashamba ili wapate kupata mazao, na ile nyuki wakifika huko wanakuwa affected. Kwa hivyo ni vizuri tutafute namna pia wakati kama huu wa kiangazi, kwa sababu ukiangalia sasa hiyo so beehive hakuna ile iko na nyuki. Tulipoanza hivyo tukiendelea, kuna nyingine fulani, kuna kinyama imekuja kutusumbua ikakuja kuharibu hiyo visinga. Ilipoharibu hiyo nyuki ikahama. Kuna kamnyama kanasumbua, anatembea, na hata wakati huu huwa wakati mwingine anaingia huko kwa mashimo anapata nyuki, lakini sasa kwa sababu hakula hakuna nyuki wamehama, pia anakuja kwa hizi nani kung'oa hizo mabati, anaharibu kabisa kila kitu. Sasa ni kama tunaanza tena from zero. Kwa hivyo tunahitaji kufundishwa vizuri jinsi ya kuwaweka hawa nyuki, kwa sababu hiyo ujuzi ikipatikana, hii ni faida sana. Kidogo wa mama hawa wakati mwingine mwezi wa sita waliuza asali sana, na hata watu wamekuwa wakitembea kuja kutafuta wakati huu, kwa sababu ni kiangazi, wanatembea wakitafuta na hakuna. Kwa hivyo tusaidiwe, tujue jinsi ya kuwatunza hawa